Awe amka wewe. Nini? Ai. Kwa nini unalala man? Kulala nini? Sasa hivi wewe ni masaa ya uji. Sasa hivi masaa ya uji wewe. Wewe sasa hivi mapema. Mapema nini? Wewe ni saa 5. Ai kwa nini masaa inaenda aje? Ai mimi mtu masaa yangu hazi niibia mimi. Oh. Na madhoe uji amefika. Ai sina, si ndivyo tulimzoea ujinga nini? Anakuja kwa hii side tunamchekesha. Unaona sasa hivi ametuzoea. Anafika anafika ile masaa yenyewe anataka. Ni hata sijamuona. Hata kunywa uji saa ngapi? Ami siwezi fanya kazi ya kunywa uji. Juu masaa yetu ya asubuhi, unaona venye tunaambiwa tufike mapema. Alafu saa hii tena tunaambiwa sijui nini, huyu madhe ni ujinga yetu. Ni ujinga yetu ya kuchekesha huyu madhe ndio imefanya hivi. Lakini unaona hivyo venye ametuzoea? Nikiweza mshika hivi. Huyu naweza mrarua. Abaya unasema aje? Huyo ati umrarue. Ayayayaya. Si unaona venye huwa ananijazia kikombe uji? Nijua hizi kuwekea nusu, kwani unalipia nini? Huyu madhe ananitaka. Huyo. Uwe nataka watu wakubwa, maforeman, maconstructor, sasa wewe mtu wa 500. Ay, nini? Juu hiyo mkono, 500, uyo. Hiyo 500 si unaweza save ifike hata 1000 ama 2000. Uwezani, hata tu nikuambie uyo uwezani. Ay, anapenda kunichekesha sana, ananisimaidia, akiniwekea uji. Unajua haizi kukasirikia, jouta nimua. Kwa nini anakataa kusimaidia foreman? Juu yeye ni sura ya biashara, unajua foreman kunyuangi uji. Ay, hapana, uyo ni kama ananitaka na ni mimi na... Leo lazima nifunguke. Wewe sasa. Hai, utaona tu. Mimi. Lazima nimwambie. Na mimi huyo nikishika tu hivi. Au! Atajua mimi ni bogo. Site zingine siulize. Hata kama huko anakutambua huyu. Hai, kwanza nilitoka, Hai. Kama wewe unashindwa na wewe unashindwa na wasichana. Unashindwa na mama wa uji. Utaweza nani? Utaweza nani? Sasa tunashindwa. Mambo yako. Huyo mahali afika kwa hii site. Huyo nakwambia mwezi. Hata afika tu saa hii. Huyo ni kai. Kumaanisha unamtaka sasa. Si hata yeye analitaka. Unaweza mweka huyo. Vibaya sana. Namweka. Wewe unasema aje? Hiyo uwezani. Tando huyo. Ah, wale. Uji iko. Habari zenu? Mjuri. Uji iko lakini si wapei. Ai, umechelewa aje? Lipeni deni yangu kwanza. Kwanza wewe nakudai pesa mingi sana. Hapana. Huyu wewe nakudai 50 bob na wewe nakudai 30. Asi hata uko na deni yako. Asi. Foreman hajatoa pesa. Pesa zini Saturday, unajua pia. Ah, madhe acha nikuambie. Madhe nilipatia uji. Madhe. Hapana, wewe acha. Umesikia fununu iko kwa hii side. Kai gani hiyo? Unajua kama mimi napenda udaku. Bogo amesema. Huyu. Yes, ni huyu. Wewe na si useme na niwe uko hapa unangoja. Sema nini? Useme. Sema nini? Mimi nimesema. Mimi nimesema umechelewa. Umechelewa. Anaweza kurarua. Kati anakuweza, anaweza kuweka na 500. Wewe unafikiria 500 inaweza kuweka. Nani? Tumeniambia mimi unaweza mrarua. Nani? Oh. Wewe umesema unaweza kurarua. Wewe unafunguka, usifunguke leo. Hebu nirarue. Mimi huwa nararua zimiti. Mimi nararua na zimiti. Oh. Hebu nirarue. Nani? Fanya venye ulikuwa umesema aje? Mweke, usimeniambia utamweka. Umesema hiyo 500 yako inaweza niweka. Mimi huwa nalala kwa site. Ninakuweka utalala kwa site. Wewe umesema unaweza niweka? Hapana, si ni story tu ndio huyu at least. Story mnaongea na mimi. Mimi ndo nilikuwa topi. Hapana. Hapana nini? Kwa nini umeshindwa kuongea saa hii? Ai, hapana. Twende uniweke. Kukuweka wapi? Utakaa kwa site? Mimi sikutaki. Ujaongea kwani saa hii unafanya nini? Wewe hata wewe unaweza taka mtu wa mikono? Ati nini? Hebu lipa deni yangu kwanza ndio uniambie kama nitataka mtu wa mkono. Hapana, mimi. Acha na mimi. Ati niachane na wewe, utaacha mdomo, sawa? Utaacha nini? Mdomo. Utaacha nini? Mdomo.